Mtazamaji popote ulipo, jioni njema ya siku hii ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Januari 2017. Nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema. Hizi ndizo taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Nite Ali Manzu. Ukumbi wa Bomas of Kenya hapo kesho utaandaa kongamano la vyama vyote vya upinzani katika kikao ambacho wadadisi wengi wa kisiasa wanabashiri kwamba huenda ikawa ndio mwanzo wa misururu ya mikutano ya pamoja ya kisiasa ya vigogo upinzani kabla ya vigogo hao kutangaza atakayepeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu baadaye mwezi wa Agosti. Mwanahabari Duncan Khaemba alishinda katika ukumbi huo na hivi sasa natuandalia taarifa ifuatayo. Hapo kesho Jumatano tarehe 11 Januari mwaka 2017 inafungua tena ukurasa mwingine katika historia siasa nchini Kenya pale majogoo upinzani watakapoongoza vikosi vyao kwa kongamano la pamoja katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Kongamano ambalo huenda ndo likawa kadi tamati itakayogeuza sura ya siasa nchini iwapo mikakati ya wana upinzani itagonga ndipo. We will not allow Jubilee to create unpredictable systems for predictable outcome. Na kwa kulikunjua jamvi hilo, chama cha ANC hii leo kimeandaa mkutano wa baraza lake kuu kulainisha hoja na msimamo wao watakaowasilisha kwenye kongamano hilo. Given that a credible election is an indispensable proposition in Kenya's nascent democracy, Amani National Congress will work with other Kenyans desirous of a credible election. Huku kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akiungama ni kwa nini mkutano huo ni wakufa kupona kwa mrengo wa upinzani. This meeting that is key for opposition unity will brainstorm and develop strategies that will guarantee a credible election. Lakini huku akishinikiza muungano wa upinzani, Mudavadi ameendeleza shughuli zake za uvuvi wanachama zaidi wa hivi punde kunaswa akiwa aliyekuwa waziri na mbunge matata wa Cherangani Kipruto Arap Kirwa ambaye sasa ni naibu kinara wa ANC. Amina Keinan na William Kirwa miongoni mwa wengine watakaowania viti mbalimbali kupitia ANC. I want to assure all Kenyans that we are back in town and we want to do politics, and most important, as we do our politics, let us think about national integration, because it is important that we still hold this nation together. We may disagree in terms of politics, but at the end of the day, let us accept that this country belongs to all of us. I think in northern Kenya we need amani this time. Peace is at the bottom for us. Kirwa ambaye amekuwa kwenye baridi kisiasa kwa mwongo mmoja sasa akiahidi wa Kenya kutarajia mapambazuko kisiasa. I'm confident that Jubilee must brace itself for a serious battle, because we are not in this just to challenge them. We are in this to appropriate power and give Kenyans a clear dispensation that is different from what they are doing. ANC imekuwa ikishinikiza azma ya vyama vya upinzani kuungana ili kukabiliana na Jubilee, msukumo ambao kuna dalili utazaa matunda. Yaonekana mbinu ya chama cha ANC ni kuhakikisha kwamba kinawanasa wagombeaji wengi kabla ya kujiunga na vyama vingine katika muungano wa upinzani. Wa hivi punde kujiunga na chama hicho akiwa aliyekuwa mbunge wa Cherangani Kipruto Arap Kirwa. Duncan Hemba, KTN, Amani House. Mtazamaji, hapo kesho basi ukiwa utakuwa unategea KTN News utakuwa ni wenye kuarifiwa na kile kinachoendelea katika ukumbi wa Bomas kwenye mkutano huo wa viongozi ama wa vyama vikuu vya upinzani hapa nchini Kenya, ambapo viongozi wake pia watakuwepo huko. Madaktari humu nchini sasa wanajipata kwenye njia panda baada ya mahakama ya kutatua mizozo na maslahi ya wafanyikazi kuamrisha kutiwa mbaroni viongozi wakuu katika muungano wa madaktari nchini, yani KMPDU, kwa kukaidi amri ambayo imewataka kufika kwenye mahakama hiyo ili kujibu mashtaka ya kutositisha mgomo ambao umeingia siku ya 37 hii leo. Cecilia Wakesho na taarifa zaidi. Ah!
Amri ya Jaji Helen Wasilo wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi ndio sasa inawaandama wawakilishi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, mwenyekiti Samuel Oroko na katibu mkuu Ouma Oluga, baada ya kukosa kutii amri iliyowataka kufika mbele ya mahakama hiyo. Amri iliyotolewa mwezi uliopita ya kuwataka kusitisha mgomo wao ulioharamishwa. Oluga usilale, lale, lale. Lakini mamia madaktari waliohudhuria kikao hicho cha mapema leo wakaonekana kutotikiswa na amri hiyo, huku akifululiza hadi kwenye makao makuu ya Wizara ya Afya walikosisitiza msimamo wao. Kikao cha dharura kati ya wawakilishi hao kikashikilia msimamo wa awali kwamba watiwe mbaroni au wasitiwe mbaroni, nia yao kuu ni kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2013 wa nyongeza ya 300 na maslahi bora ya utendakazi. They have run out of options. Sindio? The question for the whole country is what next? Okay? The doctors have not run out of options. Okay? What next is implement the CBA. Hapo jana baraza la magavana lilitishia kuwafuta kazi madaktari hao iwapo hawatarejea kazini kufikia kesho. We have all agreed to ensure that those doctors that don't come back, like our chair has indicated, the council of governors has made a resolution that there will be no salary. Serikali imesimama kidete na nyongeza ya 40% ya mshahara huo, na kwamba nyongeza ya 300% haikuwa imetathminiwa na tume ya kutathmini mishahara nchini SRC. Macho yote yanapoelekezwa kwenye siku ya Alhamisi wawakilishi wa madaktari watakapofikishwa kizimbani, mgonjwa atamkimbilia nani? Sisili wa kesho, Kitchen Leo. Awamu ya kwanza ya mahojiano ya orodha ambayo ilipendekezwa na rais kwenye nyadhifa za tume ya uchaguzi nchini IEBC imefanyika hii leo. Aliyependekezwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa Fula Chebukati alijitetea vilivyo kuhusiana na kufaa kwake kwenye nafasi hiyo, huku wanaopendekezwa kwenye nafasi za makamishna Consolata Nkatha na wenzake wawili pia wakikabiliana na maswali yenye uzani wa juu mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Mwanahabari Mark Namaso na taarifa zaidi. Kwa mara ya pili kwa kipindi cha takriban mwezi mmoja, wakili wa Fula Chebukati aliyependekezwa na Rais Kenyatta alikumbana na maswali jumba la kaunti kuhusiana na wadhifa wa mwenyekiti wa IEBC. Akadadisiwa kuhusu sakata ya NYS na madai ya kuwa mwandani wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Prior to this appointment, I had resigned from the Orange Democratic Party movement, and I'm not a member of any political party at the moment. The issue of receiving any money from NYS or representing companies of NYS, my law firm has not received any money from NYS. Zamu ya Bi Consolata Nkatha Maina ikaja. Kisomo chake kikapigwa kurunzi kwa kina, kwani wadhifa wa kamishna IEBC ulihitaji ujuzi wa uongozi, masuala ya fedha na sheria. I believe that I've got the qualifications, I believe I've got the capacity, and I believe I can do the job in terms of the role of IEBC and the commissioner which I've applied for. Naye Boya Molu pia akachukua zamu mbele ya kamati inayoongozwa na mbunge wa Ainabkoi Samuel Chepkonga. Coming from where I come from, it's not easy to have a godfather. So there's no godfather, this is just purely a matter of career growth. Kadhalika mwanauchumi na msomi wa siasa Roslyn Akombe aliahidi hata kutochukua mshahara wa likizo alikoajiriwa na Umoja wa Mataifa ili kuchapa kazi IEBC. It's making sure that the election monitoring management body, for instance the IEBC now, carries out a credible process in which people have faith in. Kikundi cha watatu wa mwisho waliopendekezwa kwa ukamishna wa IEBC kitafika mbele ya kamati ya bunge hapo kesho, huku uchaguzi wa mwezi Agosti ukilikodolea taifa la Kenya macho kodo. Mark Namaswa, KTN Leo. Kwingineko, mfanyi biashara maarufu kanda wa pwani ya Kenya Twahir Sheikh Said almaarufu TSS amefariki mapema hii leo asubuhi. Marehemu alifariki akiwa nchini Afrika Kusini ambako alikuwa akipokea matibabu baada ya kuugua kwa muda.
Ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wanaendelea kumiminika nyumbani kwake mjini Mombasa ili kutoa risala za rambirambi kwa familia yake. Kulingana na kijana wake, mwili wa marehemu unatarajiwa kuwasili mjini Mombasa saa 7 usiku, tayari kuandaliwa kwa mazishi. Marehemu alifahamika kuwa mfanyi biashara katika sekta ya utayarishaji unga, majengo ya kukodisha, mbali na michango ama mchango wake katika sekta ya elimu na hata sekta ya uchukuzi wa barabarani. Kulingana na familia yake, marehemu anatazamiwa kuzikwa kesho baada ya dhuhuri katika huko maeneo ya Sarigoi. Tulohudhuria na wale ambao hawajapata habari, tunawajulisha mzee wetu ametuaga. Nashukuru sana, asanteni. Amejenga misikiti, amejenga madrasa, amejenga shule zote kusaidia public hapa Mombasa. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa watu wa Mombasa toka alipoanza kuwa mgonjwa mpaka Mungu amemchukua. Tuamuombea kheri, baraka na mafanikio katika akhera yake huko anakokwenda. Serikali imewarejeshia walinzi magavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na Amason Kingi wa Kilifi, lakini anavyoripoti mwanahabari Francis Mtalaki, seneta wa kaunti ya Mombasa Omar Hassan amewakosoa ambao waliosuta serikali kwa kuwapunguzia walinzi viongozi hao, akidai kwamba msimu huu wa uchaguzi ni muhimu kuwa waangalifu na ni nani anamiliki silaha na ipi na wapi. Tangu serikali waondoe walinzi wa magavana Ali Hassan Joho na mwenzake Amason Kingi, kumekuwepo na makabiliano ya maneno kutoka kwa pande zinazohusika, ila seneta wa Mombasa Hassan Omar anataka ukaguzi wa kina ufanywe kwa wanaomiliki silaha. For instance, when the governor of Mombasa County moves, he has two police car ahead. Iko na officers wanne, wawili wana maG3, kuna yeye mwenyewe katika gari, ako na yule wake pale, na haya zake mbili, moja kifugi hapa on the west na moja mguuni. Kuna polisi karibu wanne watano wengine. You collect those guns, they are about 12 to 13 guns. Alafu kuna sasa marafiki sasa wanaofuata ile convoy whenever there is any function, karibu 10-15. What is the fear? You multiply that by bullets for either a Cessna or a Browning or other forms of pistol that carry between 12 to 13 bullets. Those are about 500 bullets. That's an armory. If this county continues like this for the next 5 years, this town will be like Colombia. Colombia ndo unapata mambo ya bunduki yanaongelewa. Omar anasema wakati huu wa siasa, watu wanaweza kumiliki ulinzi na silaha nyingi kuliko inavyohitajika. Sasa wewe batishwa kwa ajili ya wewe wamsupport Raila Odinga. Raila Odinga mwenyewe mpolisi wanne. Where the it's the case of the bereaved, the crying louder than the bereaved. There must be guidelines. Sio ati wengine ni mashujaa na wengine mwaoga. Di wengine wampatiwa wamekwenda kwa acquire facilities. Why do you need 30 guns at any one time? For what? What are you running? Mombasa County Government ama the Medellin Cartel? Lakini mashirika ya kijamii pia hayakusazwa. Kwamba hadi hivi sasa hakuna mwanasiasa yoyote ambaye ameweza kufika hapa ofisini kwetu na kutulalamikia kuhusu swala moja au jingine. Wabunge waliojitokeza kumpiga jeki Gavana Joho pia walikosolewa kwa kujali maslahi ya wanasiasa kuliko wananchi. Wakati wakali kwanza wakali wao wakiua watu, Mombasa County hawaiti press conference kuelezea yale mambo yanaowakuta wananchi na zile shida zinazowakuta. Lakini wakati governor akiambiwa ametolewa bunduki, mbio wanakuja wanaweka press conference, governor ameondolewa bunduki. Kwa nini tunaangalia usalama wa mtu mmoja, tunaacha usalama wa raia ambao tunawawakilisha? Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Napumua kidogo pata kamusi, lakini kumbuka ama kukumbusha kwenye sehemu ya pili kwenye KTN News. Leo tutakuwa na mahojiano kuhusiana na sheria za uchaguzi, sheria ambazo zilipitishwa rasmi hapo jana na rais baada ya kutia sahihi. Tunaye hapa studio senator kutoka Elgeyo Marakwet ambaye atatupeleka moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kilichojiri na baadhi ya mambo ambayo atatupamanulia vema zaidi kwenye sheria hii. Endelea kutegea, tarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zaidi. Kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amejipata tena pabaya, safari hii akisutwa na baadhi ya wanachama kutoka chama cha KANU kwa kile ambacho kinachosemekana kuwa amemkosea heshima rais mstaafu Daniel Arap Moi. Elvis Kosgei anaarifu zaidi. Lakini Gideon, sisi wa Kenya wafugaji haswa, sisi tulibeba baba yako kwa mgongo. Sisi mimi ule mzee nimeoa msichana wake General Mohamed, alitoa baba yako kutoka kichaka 1982 coup. Tulibeba baba yako sisi wote. Wewe ni safari yako kubeba William Ruto. Matamshi haya ya kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kumhusu rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi enzi za utawala wake yamezua kivumbi katika ndimi za wanakanu wa North Rift. General Mohamed alikuwa kasi, na Moi ndiye aliweka yeye kasi hiyo, na sina shangaa kwa semeji yake anasema ati aliokota Moi kwa kijagani. Tunashangaa kwa hiyo luka kwamba General Mohamed aliokota mzee Moi kwa kichaka. Hiyo ni maneno yenye aina heshima, na ni maneno ambayo unajaribu kukawanisha viongozi na wakaaji wa Kalenjin. Wahusika wanasema kwamba Duale alimvunjia heshima rais mstaafu Moi, na sasa anabudi kumwomba radhi baba Moi. Labda Duale alikuwa bado zaliwa, lakini anazungumza mambo ambayo inaonyesha kwamba ilikuwa imeonekana. Na sina jua kasi ya Duale. Ninajipendekeza kwa watu wengine ambao sina jua. Hata wakati alisema tunataka Wakamba wote wauawe, wala wafanyia nini ili asikate kura katika Notistan. Ni maneno mengine ambayo ni chafu. Tungetaka kumwambia Duale, kama wewe umeshinda na siasa, kwenda junga ngamia huko. Wajana na mambo ya kuzunguka hapa Rift Valley. Sisi wa Kalenjin tunaweza kusimama peke yetu na tume. Hukubeba Moi? Neither nyinyi mlibeba Moi. Moi alichakuliwa na Wakenya, na Moi ni Wakenya mzima. Kwa hivyo tunataka tuulize General Mohamed mwenyewe akuje in public kutuambia ni lini alimuongelesha sana ndo wake Duale kwamba aliokota mzee Moi kwa kichaka. Alikadhalika wamedai matamshi ya Duale yameonyesha wazi kwamba ana kinyongo na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi. Tuambia, unajua watu ambao walio watoto wetu kule Garissa University, ukasema utatoa list ya hao watu, mpaka leo hujatoa. Hata hivyo walidai kwamba kila kiongozi ana haki ya kuzuru eneo lolote katika taifa la Kenya. Elvis Kosgei, KTN leo katika kaunti ya Uasin Gishu. Na wenyeji kutoka eneo la Sugur Mergar huko katika kaunti ya Bomet waliandamana kwa madai ya kutengwa na serikali ya kaunti ikiwemo hata serikali kuu. Wenyeji hao wanasema kwamba tangu uchaguzi mkuu uliopita hawajawahi kuona viongozi hao akiwemo mwakilishi wadi wao. Wamelalamikia ukosefu wa miundo misingi ambayo waliahidiwa wakati wa kampeni za mwaka 2013. Vilevile wameikejeli serikali ya kaunti hiyo wakisema wako radhi hata kuhamishwa kaunti jirani ya Narok ikiwa mambo yatabaki namna yalivyo sasa. Isaac Ruto, we want to tell him that we need water, we need good roads, we need ECD senders in our location.
and we are not going to give up. We have demonstrated today and we want the whole of Kenya to hear us today. We are not going to give up. Zita kubwa sana ile tunalia. Kuna watu wameandikwa kwake ye mwenyewe. Atukatai wameandika atukatai. Tukiita ye mwenyewe akuje anatumania sisi hao watu wake anakuja anatufunga tu na sisi tunalia. Hapa hatuna maji. Vile unaona kiangazi iko hapa. Miaka tano imeisha atujaona yeye huku. Tukisema akuje yeye anatuletea watu kutoka kila upande pande ile. Fanya diploma. Na ukiuliza utapitia wapi ndio upate kazi unaambiwa mpaka ujue kama na sasa mtu kama mimi nitapitia wapi? And we given another count, the county zero number 48. Yeah. Yes. Whereby we're going to elect our MP, we're going to elect our governor, we're going to elect our women rep, our MCA, and those that are needed dignitaries. And that county zero number 48 will be funded fully. Andre Omaido aliifungia timu ya Orange Telecom mabao sita na kuisaidia timu hiyo kupata ushindi wa mabao tisa bila jibu dhidi ya Weatherhead ya Uganda katika mashindano ya Kombe la Afrika ya vilabu yanayoendelea humu nchini. Ushindi huo unahakikishia Orange nafasi kwenye nusu finali. Kwenye mechi nyingine timu ya Polisi ya Ghana ilipata ushindi wa bao moja kwa nunge dhidi ya Shakia kutoka Misri. Orange Telecom walipata ushindi wao wa tatu katika mashindano ya Kombe la Afrika yanayoendelea jijini Nairobi. Kwenye mechi dhidi ya Weatherhead kutoka Uganda, Orange walichukua uongozi katika dakika ya sita kupitia Betsy Omala kabla ya Irene Ofula kuongeza bao la pili. Mambo yalizidi kuendea mrama Weatherhead baada ya Audrey Omaido kufunga mabao mawili na kufanya mambo kuwa mabao mani kwa sufuri. Nyota ya Audrey ilizidi kung'ara kwenye mechi hiyo na akapata kufunga mabao mawili katika muda wa dakika tatu na kuipa Orange uongozi wa bao sita kuelekea muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili mabingwa hao mara nane walizidisha mashambulizi na Ebabra Simiyu akaongeza la saba. Audrey Omaido alizidi kuwapa Weatherhead wakati mgumu na akaongeza bao mbili kabla kipenga cha mwisho na kufanya mambo kuwa bao tisa kwa sufuri. Yeah, massive win. Like I told you earlier that you are yet to see the girls play. And actually they started picking up as the game progresses, which is a good show from us. And we'll get there. Kocha mkuu Jos Openda ameonya Sliders huku akidai kwamba wasitarajie mechi rahisi dhidi ya Orange kwenye mechi ya mwisho katika awamu ya makundi. We've not come to be beaten. So I know this it's going to be a stiff competition because Sliders are fighting tooth and nail to make sure that they get to the semi-final. So it will not be an easy game for both teams. Kwenye mechi nyingine za leo timu ya wanaume ya Weatherhead ilipata ushindi dhidi ya Wananchi. Polisi ya Ghana nayo ilipata ushindi wa bao moja kwa sufuri dhidi ya Shakia ya Misri. Robinson Okenye, KTN Michezo. Na jopo linalosimamia mizozo ya michezo limetupilia mbali kesi ambayo iliwasilishwa na wasimamizi wa ligi kuu nchini KPL dhidi ya shirikisho la soka nchini FKF inayozuia FKF kutojadili swala la kupanua ligi ya KPL kutoka timu 16 hadi 18. Vilevile jopo hilo likiongozwa na John Ohaga limeitaka KFF kuteua maafisa watatu watakaoungana na maafisa wengine watatu kutoka upande wa KPL ili kubuni kamati kuu kufikia hapo kesho kwa minajili ya kujadili na kuafikiana kuhusu swala la kuongeza ama kupanua ligi ya KPL kabla ya msimu mpya kuanza. The JEC, duly constituted by the nominees of the KPL and the FKF, shall convene a meeting and discuss the merits, modalities and mechanisms for the expansion of the league, which discussions must be concluded by Monday 16th January. Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kutazama, lakini katika sehemu ya pili kwenye KTN News tunaye Senator wa kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye tutakuwa naye hapa studio leo kujadili sheria mpya ambazo zilipitishwa hapo jana, sheria za uchaguzi. Atatuelezea mengi zaidi na vile vile bado wakati ambapo baadhi ya Wakenya wamekuwa wakipinga sana sheria hizi. Endelea kuwa nasi.